mkiona siasa itugawanye ama tubaki vile tunajua. Mimi naona hata nikiwaangalia urafiki ndio pele, kwa sababu Mungu anatupenda kama tunapendana. Na hata siasa ikikuja tusiipige kila wakati. Ndio mnaona mimi ni mbunge wa UDA, CNN ni mbunge wa Wiper. Hata ukienda ndugu yangu kama Papu Owino ni wa ODM. Na sisi wote mkituona, sisi tunaona Kenya ambayo imeunganika. Ile Kenya ya ukabila tumeona tumeipiga upande safari mingi. Tukiangalia mazao hakuna. Tukiangalia ukabila inatuletea nini kama taifa hakuna. Kwa hivyo kuungana ndio mzuri. Nikienda kumaliza kwa sababu siongei mengi. Pia nataka nishukuru Mungu sana. Ametupea baraka ya mvua. Na tumeona hata vile nilikuja hapa Mwingi, sasa naona imebadilika. Hiyo wakati haikuwa green namna hii. Na hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Na pia nashukuru rais ametoa hotuba hivi juzi ya ile maneno ambayo serikali inafanya kwa kukabiliana na kusaidia Wakenya wakati tuko kwa shida. Na mimi nataka nirudie tena bila nilisema pahali tena tulikuwa pale Murang'a, ya kwamba serikali, mimi kama chairman wa budget, tumehakikishia serikali agalau kuna pesa ya emergency ya kulinda Wakenya wakati kuna maneno kama maafriko. Hiyo pesa wakiona haitoshi, mimi kama chairman wa budget nawaeleza, nyinyi tumieni pesa hata ile haiko kwa budget, kwa sababu sheria inaruhusu serikali ikipata emergency inaweza tumia 10% of the budget ada an article we call 223, alafu watafute bunge baadaye, bunge ifanye approval. Kwa hivyo mawizara zote ambao wanahitaji fedha ya kusaidia Wakenya wakati kama huwa emergency, please go ahead and spend the money, and I assure you as the chairman of budget that the parliament of Kenya will approve all the expenditure that is going into helping Kenyans wakati huu wa mafuriko. Wakenya wasaidiwe kwanza, maswali ya pesa tuulizane baadaye, kwa sababu Wakenya wako na umuhimu zaidi kuliko pesa. Kwa hivyo mimi nawahakikishia hiyo pesa tutapitisha, hata ile ambayo watakuwa wametumia outside of the budget, because our constitution and our laws ziko na hiyo nafasi. Na pia niseme katika hii msimu hata tunaenda recess katika bunge, na hiyo recess ni kamati za bunge zifanye kazi ya kutengeneza bajeti ya next financial year. Hiyo bajeti tunatengeneza hii mwezi, na ndio itaanza mwezi wa Julai. Tumesema hiyo budget fedha mingi ikuje kwenye Wakenya wako, na rais ametuambia very expressly ile fedha mingi zaidi ya hiyo bajeti tunatengeneza hii mwezi inakuja katika elimu ya watoto wa Kenya, watoto wa Mwiki West, watoto wa Kitui County, watoto wa North, wa kule Masabit, wa kule Bodo, wa kule hata Nyeri, pahali kote Kenya. Na ni kwa nini? Sisi ambao ni viongozi wenu, Mungu ametumia elimu kwa ubali sana kutufikisha kwenye tuko. Na ndio maana ile fedha miki ya bajeti around 700 billion ya ile pesa tunatengeneza budget inakuja kwa elimu, kutoka pale chini basic mpaka pale juu ya higher education. Na tunapea TSC pesa over 20 billion, actually 26 billion, kwa sababu tunataka TSC wafanye maneno ya wale walimu wetu walichukuliwa ada internship wa JSS. Tunataka wote wapewe kazi ya permanent and pensionable, na hiyo pesa tunaweka katika bajeti.